kusifia mtu ili kufunika maovu, siko tayari. Siwezi kusifia kwa kufunika maovu yanayofanywa, sitafanya. Tatizo la Tanzania ni kusifia ili kufunika maovu. Unaona kabisa huyu anaonewa, unamwacha. Kwa mfano, umeona kabisa chama fulani kijafuata procedure zake za ndani, hiki kinachukuliwa hatua, hiki hakichukuliwi. Kwa hiyo nataka nimsifie msajili wa vyama kwa hilo. Siwezi kumsifia. Ali Kibao amekamatwa kwenye halaiki mchana. Mimi natoa mfano mpaka siku ya mwisho. Kijana anaitwa sijui nani huyo, Soka. Ameitwa kituo cha polisi, haonekani mpaka leo. Sasa unasema si tunyamaze? Uovu ule lazima tuukemee. Sasa kama kukemea uovu ni kuingilia mambo ya watu, tunawaambia wale wanaoyafanya wayaache. Na tutaendelea kuwaambia na hatutaacha, tutaendelea kuyaambia. Sio mimi tu ninaoteseka, nadhani wanaoteseka zaidi yangu ni wengi zaidi. Kwa hiyo nadhani ni kuweka mifumo vizuri. Kwa kweli tunaharibu nchi anyway, tunaharibu nchi. Mimi ningesema hivyo. Jaribio la kutaka kumteka Padri Kitima ambaye hatimaye lilishindikana ni tukio lilovuta hisia za watu wengi ndani ya jamii ya Watanzania. Hili si tukio dogo, hasa linapomgusa mtu wa heshima kama Padri Kitima, anayejulikana kwa nafasi yake katika jamii kama kiongozi wa dini na mchambuzi wa masuala ya kijamii. Kwa kurejea tena hadharani na kuzungumza na vyombo vya habari baada ya tukio hilo, Padri Kitima anajenga taswira ya ujasiri, dhamira ya kweli na msimamo wa kidini usioyumbishwa na hofu. Singependa Mtanzania yote vyombo vinavyofanyia kazi wanavyonifanyia mimi wafanyie wengine hivyo. Kwa nini? Nisingependa. Basi nisingependa wafanyie hivyo kwa sababu kama watu wanalijua tukio na huoni kinachoendelea, nisingependa wengine wakosewe kiasi hicho. Maana yake ni kwamba vyombo vya dola havijakutendea haki? Hapana. Mimi binafsi sisemi wamenitendea haki, wanajitendea haki, kwa sababu sijui kipindi chao kitachukua muda gani. Sababu tunaona na wengine wamenyanyasika muda mrefu zaidi. Kuna watu wamewekwa mahabusu kwa kuonewa, tunaona wanaendelea kukaa tu mahabusu. Hii ni picha yenye uzito mkubwa katika muktadha wa siasa, dini na haki ya kujieleza katika jamii. Niseme kwamba wanaosema kwamba sijaisifia serikali si wa kweli. Mara nyingi sisi tumekutana na viongozi wa serikali kuwapongeza katika mazuri waliofanya. Kwa mfano, walipo Twitter tukatoa maoni juu ya tume ya uchaguzi weje, tulisifu mbele ya halaiki, tunashukuru kushirikishwa. Nchi hii tangu 2005 mimi niko kwenye vyuo vikuu, nimeishukuru serikali kuwapa watoto wa maskini mkopo wasome vyuo vikuu hata vya binafsi. Nilishukuru. Mkapa alikuwepo, Kikwete yuko hai bado, na wengine kama hao. Nilisifu. Kwanza kabisa, hatua ya Padri Kitima kurejea hadharani si tu ushahidi wa moyo usio na uoga, bali ni ishara ya kiongozi wa dini ambaye hatishwi na vitisho vinavyoelekezwa kwake. Hii inatoa somo kwa jamii kuwa haki, ukweli na wajibu wa viongozi wa kiroho haviwezi kuzimwa kwa mabavu au vitisho. Tunaenda China kila siku wa Tanzania kujifunza. Na mimi naenda China kwa namna yangu. Mimi naendaga China kuongelea haki za binadamu. Na nakubaliana na Wachina kwa sababu Wachina wanasema sisi tunaamini haki za binadamu lazima zianze na uchumi, sio zianze na siasa. Kwanza ni kumfanya kila Mchina aondokane na umaskini. Nchi inayoongoza duniani katika kufanya raia waondokane na umaskini ni China. Inaowezesha. Kisiasa wanaambiwa subirini kwanza. Kama sisi tulivyokuwa naambiwa na Nyerere. Nyerere alipopata urais, haki za binadamu aliziondoa kabisa kwenye katiba. Anasema kwanza nataka tujenge umoja wa nchi yetu na nini. Na kanisa tulishirikiana naye vizuri sana. Tukajenga umoja wa nchi. Tanzania sasa hivi wewe sijui hata wewe ni kabila gani. Na wala wewe huna haja ya kujua kabila wangu. Sisi tunajua mimi na wewe ni mwandishi wa habari, mimi ni kiongozi wa dini. Sasa mtu anayetaka kutuharibia sasa, kutuchonganisha, kusema huyu ni mwanaharakati usimsikilize, huyo ndio mtu muovu. Wale ndio wanaharakati wenyewe, wanaharakati katika mwanaharakati. Na nchi haiwezi kuendelea bila kuwa na sekta
ya kijamii inaitwa civil society, ndio inaleta balance. Katika hili Padri Kitima anaonekana kama mfano wa viongozi wa dini ambao wanajua nafasi yao katika jamii kuwa si ya kuogopa bali ya kuongoza kwa ujasiri na kusema bila kificho. Ningesema ni kweli, naamini katika utawala wa sheria. Naamini katika utawala wa sheria, lakini kinachoongoza nchi ni uadilifu. Uadilifu wa uchaguzi umeshuka kwa kiwango kikubwa. Sio swala la sheria tu. Unaweza kubadili mtu, lakini huyo uliyembadili na mwingine uliyemweka ukampa hilo zoezi la kufanya. Kwa sababu hata waliosimamia uchaguzi ni watu wa kawaida sana. Kuna mtu mmoja, nikupe mfano. Kule kwenu Msoma. Alisema mimi namtangaza aliyeshinda. Alimtangaza, lakini aliambiwa na mkubwa wake usimtangaze. Akamtangaza. Lakini aliyomfuata alipoteza cheo na akahamishwa kituo cha kazi. Sasa hayo yanafanyika. Tunatoa mifano iliyo hai. Hayo yanafanyika. Uadilifu katika uchaguzi, integrity. Tanzania tumekumbwa na tatizo hilo la kutenda katika uadilifu wa sekta husika. Hilo ndio linatukwamisha. Sababu kama tumesema usimwengue mtu kwa kumuonea, lakini bado ataenguliwa. Na mtu atatumia sheria hiyo kumwengua. Lakini tulisikia kama mwaka jana alisema katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, haya mapungufu madogo madogo jamani, kama ambavyo miaka ya nyuma tulikuwa tukitenda, hebu tusianani. Lakini hakusikilizwa. Katibu mkuu hakusikilizwa na watu walipata matumaini. Lakini hatujakata tamaa kama viongozi wa dini. Ndio maana sisi tunasema mabadiliko yaliyofanyika tuamini kwamba yatasimamiwa. Sheria hizi zitasimamia, wakurugenzi waliobadilishwa labda ndio yatafanyiwa kazi. Tutashukuru Mungu na sisi hatujakata tamaa. Ndio maana sisi hatujawaambia watu, maaskofu wetu hawajatamka watu wasiende kupiga kura. Hawajatamka. Lakini wanasema uchaguzi uwe wa haki, huru na wa kuaminika. Zaidi ya hayo, msimamo wake juu ya dhana ya wajibu wa kiongozi wa dini unaoelekezwa katika masuala ya kijamii unatofautiana sana na jinsi wanasiasa wanavyotafsiri nafasi hiyo. Wakati wanasiasa wengi hupendelea viongozi wa dini kuwa kimya au kuwa sehemu ya mfumo unaowalinda, Padri Kitima anasimamia msimamo kwa viongozi wa dini ni sauti ya dhamira ya jamii. Wana wajibu wa kusema pale ambapo kuna uovu, ukandamizaji au ukiukwaji wa maadili ya msingi. Kwa kufanya hivi, anaufungua mjadala wa muhimu juu ya nafasi halisi ya dini katika siasa na jamii kwa ujumla. Tunapoongelea masuala ya viongozi wa dini katika kusimamia ukweli, kwa sababu sisi Wakatoliki tuna misingi mikubwa 4 kuhusiana na masuala yanayohusu jamii, siasa na uchumi. Msingi wa kwanza ni utu wa mtu. Msingi wa pili, siasa, shughuli za kidunia kwa manufaa ya ustawi wa kila mwanadamu, naita common good. Msingi wa tatu ni mshikamano, yani mamlaka za juu zisishinikize mamlaka za chini kufuata wanayoyataka. Lazima mamlaka za chini na zenyewe zishirikishwe. Msingi wa 4 ni mshikamano, solidarity, upamoja. Ile ndio kama Tanzania tungesema ule ujamaa wa kikwetu, au jima, whatever utatumia lugha gani. Sasa hiyo misingi ndio inaongoza maaskofu wetu katika kutoa mafundisho juu ya masuala ya siasa. Sasa unaposema sisi tusitetee uhai wa mtu, Mdude haonekani sasa hivi. Kijana yule anaitwa Mdude, yule alikuwa ana criticize au anachambua mambo ya siasa ya nchi, wengine hawafurahi. Sasa unaposema tusimtetee wakati sisi kazi yetu ni kutetea uhai wa mtu, unatuambia tuache kuhubiri dini na kazi yetu ni kufundisha linda uhai wa mtu. Kama amekosea tumeshaweka taratibu. Kuna polisi, kuna mahakama, kuna magereza, fuata hivyo. Kwa nini asionekane? Aidha, kurejea kwake kuzungumza na vyombo vya habari baada ya tukio la kutaka kutekwa kunaibua taswira ya mabadiliko yanayohitajika katika jamii. Mabadiliko ya kuwa na watu wanaothubutu kusema ukweli, hata pale ambapo kufanya hivyo kunaweza kuletea madhara binafsi. Kumfanya mtu afurahie maisha yake ya ubinadamu kwa sababu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Sasa watu wakisema hiyo ni siasa, hiyo ni tafsiri yao.
Wakisema tuna maslahi binafsi, hizo ni tafsiri zao, lakini kwamba tunatetea mtu asitekwe, mtu asiuawe, hizo sio siasa. Na kusema kwamba watu wanatekwa, watu wanauawa, hajakosea yoyote anayesema hivyo, kwa sababu tayari matukio yapo. Ali Kibao ameuawa, mgombea mmoja huko kwetu Manyoni aliuawa, sasa na aliuawa na polisi. Sasa tusiseme hilo ni tendo baya la kupiga vita, watu wasirudia na wengine wasiige vitu kama hivyo. Sasa wanaozuia watu waseme, wasisahihishe. Katika muktadha wa Tanzania na Afrika kwa ujumla, ambapo mara nyingi sauti huru hukandamizwa, Padri Kitima anakuwa alama ya msimamo usiopindika, anayethibitisha kuwa sauti ya dini bado inaweza kuwa ya kuaminika na yenye nguvu katika kuhamasisha mabadiliko. Sasa hivi utakapomtetea mtu anaonewa, unaambiwa wewe unafungamana naye. Kama ni mwanasiasa, unaambiwa wewe ni mwanasiasa. Mfano sasa hivi unaamua kutetea, unaambiwa wewe ni sehemu ya hiki. Mwisho, inapotokea kuwa viongozi wa dini wanaanza kutishiwa kwa kusema ukweli au kuhoji mfumo usio wa haki, jamii inapaswa kujiuliza, tunakwenda wapi? Kwa upande wake, Padri Kitima kwa mara nyingine anatufundisha kuwa ukimya sio suluhisho. Ameamua kusimama tena mbele ya vyombo vya habari ili kutoa ujumbe kuwa sauti ya dini haiwezi kuzimwa. Ni mwaliko kwa viongozi wengine wa dini, wasomi na wananchi kwa ujumla kutambua kuwa ni wajibu wa kila mmoja kusimamia maadili, haki na ukweli bila uoga. Tumesema nchi hii ni nchi ya vyama vingi. Uchaguzi usio na ushindani wa vyama ambavyo vinashindana kwa haki hauna maana. Lazima vyama vishindane katika uwezo kushindana. Hivi kweli utaichukua Simba na Yanga wakae pamoja uwanjani? Si unaona ilivyo vizuri timu mbili zenye nguvu sawa kushindana. Sasa ukichukua timu ya kijiji ukawapeleka kucheza na Yanga, hivi pale unakuwa unasema kuna ushindani? Sasa lazima tukubali kwamba uchaguzi ni ushindani, na ushindani katika vyama vilivyo sawa mbele ya sheria. Hakuna anayependelewa, hakuna anayeonewa, hakuna anayefanya nini. Sasa unapofanya vitu vingine unaonea, unadhani watu hawaoni kwamba unaonea. Watu wanaelewa tu kwamba hapa huyu ameonewa, na watu wanaona. Tanzania hii kwa mfano, uchaguzi wa serikali za mitaa Tanzania hii mwaka 1962 Nyerere aligombea urais na mmoja wa chama kingine. Haja kufikisha hata yeye mwenyewe 99, alishia 98. Lakini kwa mara ya kwanza Tanzania tumefanikiwa kuona maajabu ya chama kimoja kupata 99% ya ushindi. Lakini humo ndio kulikuwa kumegubikwa na watu kuenguliwa, kwa kuonewa. Sasa tusiseme hayo maovu, na yasipoacho yanajenga chuki katika jamii. Kuna wazee wameongea, wazee wenye heshima zao kama Jaji Warioba wameongea, wamekemea vitu hivi, sema jamani, hivi vinapeleka nchi kwenye udikteta. Kwa sababu uonevu wote wa kisiasa unapeleka kwenye udikteta. Penda usipende, kwa sababu utapenda kubaki madarakani peke yako. Lakini tujiulize, ni dikteta gani aliyedumu milele nchi hii, dunia hii? Hakuna dikteta aliyekaa muda wote. Sasa tunaanza tukatengeneza dikteta mfumo, au dikteta mtu, au dikteta familia. Kwa hiyo Padri Kitima hakuwa tu anazungumza, alikuwa anatoa ishara kwa bado kuna matumaini, bado kuna watu wanaoweza kusimamia ukweli hata mbele ya hatari. Katika zama hizi za hofu na kukata tamaa, sura ya Padri Kitima inapojitokeza tena hadharani inakuwa taa ya mwanga inayotoa ujumbe: ukweli hauzimwi, hata ukiwekewa kivuli, mwishowe utang'aa. Mimi nimeyatoa maisha yangu kuwa padri wa kanisa Katoliki, na kazi ya padri wa kanisa Katoliki ni kumsaidia askofu ambaye ni mwalimu wa imani ya Kikatoliki na mafundisho yote ya kanisa Katoliki. Kama padri nitaendelea kufanya hiyo kazi, sitarudi nyuma. Nitaendelea kutenda hivyo na nitazidisha kwa kujiongezea ujuzi zaidi, sababu nimegundua kumbe kadiri unavyobobea zaidi au unavyoingia zaidi, maadui pia wanakuwa wengi. Kwa hiyo ni kuwasaidia na maadui na wenyewe wabadiliki. Kwa mfano wale waliotumwa kuniua, lazima tuambie vijana msitumike vibaya. Huyu aliyekutuma kuniua mimi, yeye ana malengo yake, lakini wewe utafaidi tu kunizika mimi. Lakini mwisho wa siku utatengenezwa wewe kuwa muuaji mpaka lini? Hadhi yako imeletwa duniani kuua watu.
Umekuwa duniani kujenga familia yako, kujenga jamii. Kwa hivyo mimi nitaendelea na kazi yangu ya kipadri popote nitakapotumwa, na sitaondoka nchi hii. Nitabaki hapa hapa. Na hata hapa ofisini nitabaki hapa hapa. Ndio maana leo nyinyi mmekuja hapa. Kwa hiyo nitabaki hapa hapa, nitaendelea na kazi zangu kama kawaida. Ni wazi katika mazingira haya lazima tukubali kwamba kuna kazi kubwa ya kufanya Tanzania, watu kuthamini utu. Hili ndio Tanzania tumepoteza. Imani ya Mtanzania kwenye utu wa mtu imepotea vibaya sana. Na tunakoelekea ni kubaya. Na lazima tuongeze nguvu kurejesha hadhi ya utu wa mtu Mtanzania.